Gamla lao hunu mwesi uha bati natab Inamru kabati zulma helisi wanju mevi wanao ito liotoka Raja moto msafari ni gwanzo uboi kaja hundrabe nga ya ilo dae Sirkali ya majino Shari chukini da Kwa hibe Awungu tedua jineye kwa hibe Oka wajuka sirkali njema na wala uza mbule Awe ngandungu wa manda zinu ilazi mundumta na bashani Na miti lazimisha wanu mawaziri Ngengu wajoku kiriba wadwenda turne weta na baisha wano kwa wanu tonota na bashani Zira ngelea simbi hundu watu Kali jana ngelea izi ndizo mgwanza Na zijo ujiri singa sitoyari Si maisilamu, si binadamu, si wanaume Wala karutu urata ndongo.